Sauti Mtaani. Ni wakati wako kujenga wodi yenu na sauti yako. Bongana. Vijana, nataka kubongana na MC wenu. Tuma text bila malipo ukitumia line ya Safcom kwa 21393. Ukianzia na jina ya ward ikifuatiwa na swali au maoni yote ya kujenga ward yako. Mayuto Baba Dogo, Isili North, Kahawa, Kangemi, Korogosho, Kwanjenga, Laini Saba, Lanmawe, Mihango, Mlango Kubwa, Molem, Motoine, Ngara, Umoja Tu, Viwandani, Waidhaka na Zimmerman. Changamkeni, ni saa ya ku make difference. Pazeni sauti. Sauti Mtaani.